nani aliye na hekima kwenu na ufahamu aonyeshe kazi zake kwa mwenendo mzuri katika upole wa hekima. Jeni gani zaidi kulinganishwa na kutembea na Yesu, heshima iliyodhihirishwa katika unyenyekevu na upendo. Ni bora kuliko hisia ya kiburi. Nani aliye na hekima kwenu na ufahamu aonyeshe kazi zake kwa mwenendo mzuri katika upole wa hekima. Jeni gani zaidi kulinganishwa na kutembea na Yesu, heshima iliyodhihirishwa katika unyenyekevu na upendo. Ni bora kuliko hisia ya kiburi. Tutembee katika imani na kumtumaini Bwana, kwani hekima ya kweli yatoka kwake. Waliomwacha Bwana Yesu na kutembea wenyewe waliangamia. Majigambo kwamba twajiweza wenyewe ni chukizo mbele za Bwana. Tafuta hekima ya kweli kwake uone mkono wa Bwana. Tutembee katika imani na kumtumaini Bwana, kwani hekima ya kweli yatoka kwake. Waliomwacha Bwana Yesu na kutembea wenyewe waliangamia. Majigambo kwamba twajiweza wenyewe ni chukizo mbele za Bwana. Tafuta hekima ya kweli kwake uone mkono wa Bwana. Hekima kwake Yesu, hekima ya dunia ni haina faida. Waliomwamini Mungu walipata heri na kufanikiwa. Wale waliojawa kiburi na kupotoka katika njia zao mbovu walipata ghadhabu ya Bwana na kuangamia pasipo kujua. Nyenyekea mbele zake Bwana upate fanikiwa. Tafuteni hekima kwake Yesu, hekima ya dunia ni haina faida. Waliomwamini Mungu walipata heri na kufanikiwa. Wale waliojawa kiburi na kupotoka katika njia zao mbovu walipata ghadhabu ya Bwana na kuangamia pasipo kujua. Nyenyekea mbele zake Bwana upate fanikiwa. Tutembee katika imani na kumtumaini Bwana, kwani hekima ya kweli yatoka kwake. Waliomwacha Bwana Yesu na kutembea wenyewe waliangamia. Majigambo kwamba twajiweza wenyewe ni chukizo mbele za Bwana. Tafuta hekima ya kweli kwake uone mkono wa Bwana. Tutembee katika imani na kumtumaini Bwana, kwani hekima ya kweli yatoka kwake. Waliomwacha Bwana Yesu na kutembea wenyewe waliangamia. Majigambo kwamba twajiweza wenyewe ni chukizo mbele za Bwana. Tafuta hekima ya kweli kwake uone mkono wa Bwana. Tutembee katika imani na kumtumaini Bwana, kwani hekima ya kweli yatoka kwake. Waliomwacha Bwana Yesu na kutembea wenyewe waliangamia. Majigambo kwamba twajiweza wenyewe ni chukizo mbele za Bwana. Tafuta hekima ya kweli kwake uone mkono wa Bwana. Tutembee katika imani na kumtumaini Bwana, kwani hekima ya kweli yatoka kwake. Waliomwacha Bwana Yesu na kutembea wenyewe waliangamia. Majigambo kwamba twajiweza wenyewe ni chukizo mbele za Bwana. Tafuta hekima ya kweli kwake uone mkono wa Bwana.